Karibu kwenye habari za ulimwengu, ninayekuletea habari hizi ni mimi Isaac Samuel. Serikali ya Korea Kaskazini imetoa kauli kali na nzito dhidi ya Marekani, ikilaumu Washington kwa kile inachokiita kuingilia uhuru wa mataifa mengine na kuhatarisha amani ya dunia. Kauli hiyo imekuja kufuatia hatua na matamshi ya hivi karibuni ya Marekani katika masuala ya kisiasa na kiusalama, hususani katika bara la Amerika ya Kusini. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini, Pyongyang imesema kuwa Marekani imekuwa ikijichukulia mamlaka ya kuhukumu na kuadhibu mataifa mengine bila kuheshimu sheria za kimataifa. Korea Kaskazini imeeleza kuwa mtindo huo wa siasa ni hatari na unaweza kuibua migogoro mikubwa zaidi duniani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Korea Kaskazini imekosoa vikali kile inachokiita sera za nguvu na vitisho zinazotumiwa na Marekani, ikisema kuwa hatua hizo hazilengi amani bali ni njia ya kulinda maslahi ya kisiasa na ya kiuchumi ya Washington katika maeneo mbalimbali ya dunia. Kauli hii pia imeonyesha mshikamano wa Korea Kaskazini na mataifa mengine yanayopinga ushawishi wa Marekani, ikiwemo Venezuela na washirika wake. Pyongyang imesisitiza kuwa mataifa madogo yana haki ya kujiamulia mustakabali wao bila shinikizo la nje, na kwamba uingiliaji wa aina yoyote ni ukiukwaji wa wazi wa misingi ya Umoja wa Mataifa. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanasema kauli ya Korea Kaskazini si jambo jipya, bali ni sehemu ya mkakati wake wa muda mrefu wa kupingana na uongozi wa Marekani duniani. Hata hivyo, wanatahadharisha kuwa lugha kali inayotumiwa sasa inaashiria kuongezeka kwa mvutano wa kidiplomasia, hasa wakati dunia tayari inakabiliwa na migogoro kadhaa mikubwa katika maeneo tofauti. Kwa upande wake, Marekani haijatoa majibu ya moja kwa moja kwa kauli hiyo, lakini imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kwamba hatua zake za kimataifa zinalenga kulinda usalama wa dunia na kuhifadhi misingi ya demokrasia. Hata hivyo, hoja hiyo imekuwa ikipingwa vikali na mataifa yanayoiona Marekani kama chanzo cha migogoro badala ya suluhisho. Kwa ujumla, mvutano huu umeonyesha wazi mgawanyiko mkubwa wa kisiasa duniani, ambapo mataifa yenye misimamo tofauti yanaendelea kurushiana lawama. Hali hii inaongeza wasiwasi kwamba bila diplomasia ya kweli, dunia inaweza kuingia kwenye kipindi kipya cha misuguano ya kisiasa yenye athari kubwa kwa usalama wa kimataifa. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni Vision TV.